Naona kasoro na siwezi kumpatia saa hizi na niko na rafiki yangu moja alifanya nika trade the whole nilikuwa biaji Now you see now. Come here, kuja pande hii. Siku moja Rose Muhando alikuja hapa. Na mimi kama baba nikamwambia nilikuwa nimemwalika Kasolo yuko wapi? Kuja Kasolo. Sasa tumerudi chama imevufuka. mlikuwa na mkutano Kibwezi. Ndio mimi nikawaalika. Sasa mlipokuja nikaangalia Losi. Na unajua mwimbaji mkubwa kila mahali akienda hakuna mtu atamwambia amuombe. Yesi, mimi nikamwambia Losi kwa ofisi. Utaimba kesho joo kwanza. Wakati huo mkono hii ilikuwa mgonjwa. Ilikuwa baya. Sasa mimi nikiwa hapa nikasikia Bwana ameniambia nimuombe. Sasa mimi nikamwombea. My friend, na nikakwambia aujaimba. Sasa ndio utaimba. Nashukuru. Vita ikaendelea, ikaendelea. Jusi nikaambiwa na Kasolo hata ametoka Ulaya. Sasa wacha atuelezee vita zilifika wapi. Karibu.